Okay, so tuone variable and parameter passing kwenye scientific calculator. Sometime unaweza kawa na formula yako ambayo umeiingiza kwenye scientific calculator, lakini unachotaka wewe kwamba ile formula ibaki vile vile na operations zibaki vile vile, yani operations kama ni kuzidisha na kugawanya zibaki vile vile, isipokuwa zile value ndio utakuwa unaingiza tofauti tofauti. So for example hapa nina simple formula mfano. Yani for example 4 minus 2 plus 3 times 4. Hapa mimi nachotaka kwamba operations zibaki vile vile, yani operation ya kutoa, kujumlisha na kuzidisha zibaki hivi. Isipokuwa hizi namba ndio tutakuwa na change tu. Yani badala ya 4 minus 2 itakuwa labda ni 3 minus 1. Sasa hizi namba ambazo zitakuwa zina change maana yake ni dynamic, lazima nizi assign kwenye variable. Alafu baadaye hiyo variable ndio nitaipa value kwamba iwe 2, iwe 4, iwe ngapi. Kitendo cha kuassign variable inaitwa ni variable declaration. Kitendo cha kuja kuingiza value hiyo inaitwa ni parameter passing. Lakini katika upande wa left side na hii square root ya 6. Square root ya 6 nataka niifanye kwa constant. Yani left side zikifanyika operations zote ije gawanye na hii square root ya 6. Nataka sasa square root ya 6 niifanye static isibadilike. Kwa hiyo hapa tunapata masomo mawili. Somo la kwanza ni kwamba una operation moja au mbili au tatu zinabaki vile vile isipokuwa values zina just kuchange. So of course concept imefahamika. So nimechukulia mfano wa hii simple formula. Suppose now you have 10 entries au 20 entries. Yani una matrayo ya kufanya yasiyopungue 20. Yani ufanye operation hii lakini ubadilishe namba. Yani badala ya 4 toa 2 iwe 3 toa 2, iwe 6 toa 2 au iwe 7 toa 4. Then iwe jumlisha pengine 10 times 5 au 8 times 4 au yani vyovyote utakavyokuwa, lakini madam tu zile values zinakuwa dynamic, zina change, lakini computations za hii ya hizi operations zinabaki vile vile. Of course kwenye scientific calculator power on, hasa hizi scientific calculator ambazo ni editions za sasa hivi, achana na zile za kizamani. Kuna zile calculator za zamani ambazo of course kuna functions za zipo, lakini kuna hizi sasa hivi ambazo of course nadhani kama una calculator umenunua juzi hapo, hicho ninachokifanya hapa utakiona pia. Okay. So tuna find a square root ya 6 afu tunaiassign permanent kwenye memory. Okay, permanent. Ikiwa na maana kwamba power off machine ni calculator ile value unaipata. So na unabonyeza hii hapa. Hiyo nimebonyeza nini? Square root. Then naandika 6 ambao ndo hii hapa. Then nabonyeza equal sign. Hii ashaiweka hii hapa of course. Sasa na find square root ya 6 maana yake nitabonyeza hii hapa, ataniambia ni 2.45. Hiyo ndo square root ya ngapi? Ya 6. Sasa nataka ni iweke hii permanent katika memory ya hii calculator. Kwa hiyo nitabonyeza hii hapa shift button. Okay, then nitabonyeza hii hapa imeandikwa recall, lakini kwa sasa hivi tuna store. Kwa hiyo maana yake unaona imeandikwa store hapa. Store hii value kwenye memory permanent. Kwa hiyo nitabonyeza hii hapa store. Nikishabonyeza store, ninasema sasa hii 2.45 ninaistore permanent kwenye memory. Je, kwenye memory ninaenda kuiwekea label ipi? Label ni container au variable. So nitakuja kubonyeza hii hapa x. Bwana mimi naiassign hiyo 2.45 kwenye x. So utaona hapa imechange kwamba answer ambayo ni 2.45 kuna kimshale kimeonyesha direction ya kwenda kimeenda kwenye x. Maana yake hii ni variable initialization. Imeiassign answer ambayo ni hiyo square root ya 6 kwenye x variable. Then ili niweze kuiassign kufanya initialization, yani kuiassign assignment operator ni alama ya sawa sawa, kwa nitabonyeza sawa sawa. Yani hapo nimeshaiassign. Sasa suppose nimezima mashine au nimezima calculator baada ya siku 2 tena nikaja nikaiwasha. Nataka nione ile square root yangu. Kwa nitabonyeza alpha, nitabonyeza x hapa x inapatikana kwenye alama hii hapa ambayo ni bracket kama ya kufunga. So nikibonyeza equal sign ataniambia wewe ulitafutaga square root ya ngapi? Ya 6. Sasa ni ngapi square root ya 6? Kwa calculator yangu mimi nitabonyeza hii hapa. Lakini kwa yako ukishabonyeza hivyo tu itakuwa imeleta jibu Kwa kumbe hii value basi imekuwa saved permanent kwenye nini? Kwenye memory. Otherwise
clear memory. Yani of course unaita una clear memory. Of course na clear memory ni very simple. Utabonyeza hii shift, utabonyeza of course mode. Somewhere hapa nitakuja delete hapa hii memory, lakini kwa sasa hatufuti memory. Ukiclear memory maana yake inapotea. So now nakuja hapa sasa katika kesi ya kushoto. Nafungua hizi bracket. Sasa hii 4 na assume kwamba nitaingiza n number. Kwa kama ni n number inabidi nifanye variable what declaration. So nitakuja kubonyeza alpha. Nitabonyeza na a. Then nitabonyeza minus. 2 can be n number. So kwa sababu sijui nitakuja kuingiza value gani baadaye. So nitakuja kuiassign kwenye variable b. So nabonyeza alpha, then nabonyeza b. Okay, then hii hapo, then operation inayofuata ni jumlisha. Then 3 itakuwa ni n number. Yani alpha, then nabonyeza hapa c. Then operation inayofuata ni multiplication. Then alpha d, of course d ni hii hapa. Then nafunga bracket. Hii ni order for operation. Ukishaweka bracket maana yake operation ya calculator itaanzia upande gani? Wa kushoto. Itafuata brackets kwanza. Haitaanza huko, itaanza upande wa kushoto. Then hichi kitu divide kwa hii namba niloweka hapa ni permanent. So divide kwa ile variable yetu ambayo ni x. Kwa nitakuja kwenye alpha nitaichukua x, ambayo x ilikuwa ni square root ya 6. Ipo permanent. After doing so nitabonyeza solve. Value ya x ya a ni ngapi? Naambia a ni 2, ni 4, sorry nitaingiza 4. Nitabonyeza equal b nitaingiza 2 hapa, true, equal c is 3, equal d is 4, equal x tayari shawa defined ambayo ni 2.45, yani hii of course inaijua ipo kwenye memory. Then answer ni hii hapa. Okay, so kwa kitu yangu mimi nahitaji, lakini nikifanya hivi jibu ndo linakuwa ni hili hapa. Again nabonyeza hii hapa solve. What is value of a? Can be any number, for example here. Then enter. b for example is 6. Enter ambayo equal to, then here hapa inafuata c can be for example 5. Okay. d for example 9. Enter. x is already defined. Then press, then nabonyeza hii hapa. Inakuwa ni hii hapa. Kwa hivyo basi a itakuja hapa kwenye sehemu ya 4 na b itakuja kwenye sehemu ya 2, afu operation itakayofanyika itafanyika operation ya kutoa minus. Then plus c itakuja katika position ya 3, d itakuja katika position ya 4, operation itakayofanyika ni multiplication. Divide by hiyo 2.45 ambayo tulisema katika memory. Kwa hivyo hapa you have, suppose we have 10 entries, kwa hiyo entry niliyoingiza ni ya pili. So naenda kuingiza entry ya 3. For example, suppose naingiza random number. Is a random number. Okay. X ishakuwa defined equal. Then hii hapo. Jibu hilo. Hiyo ni entry ya ngapi? Ya 3. So now solve again. Kwa unaenda hivi until pale ambapo utafikia wewe entry zako zote kama ni 50, 60 na kadhalika. So now another case is to change decimal points. Kwenye hili jibu letu decimal point ni 2, lakini sidhani kwamba decimal point ni 2. Kwa mfano nikibonyeza on, kabonyeza alpha na ile of course alpha. Nikibonyeza alpha, then nikibonyeza ile x ambayo ni square root ya 6 hii hapa ambayo ni hii hapa. Sidhani kama ni 2.45. Of course hapa imefanya approximation, lakini kuna decimal point nyingi mbele. Sasa nataka nizijue hizo decimal point. Maana nitabonyeza shift and mode, then nitakuja kwenye fix number 6. How many decimal points? Nataka decimal point 5. Alafu unabonyeza hii hapo. Umeona? Kwa hiyo ilikuwa ni 0.45 lakini kumbe ilikuwa ni 0.44. Hii for mwisho ime approximate imekuwa 0.45. So nimechagua how many decimal points? Nimechagua decimal point 5. Kwa nikitaka decimal points ziwe nyingi kama kawaida nakuja katika 6. A maximum decimal points ni 9. Nachagua hizo zote 9 na hizo ni default. Kwa ataniletea hivi, ndo hii ndo ilikuwa ni, lakini hasa kama unataka mambo ya approximation basi unakuja kwenye hii hapo, unachagua 6 and nataka decimal point ziwe 2 tu basi itakuja hivi, itafanya approximation. So that is
case number 1. Case number 2, for example, anataka kujumlisha A plus B plus C. A can be any number, B can be any number, C can be any number. So nakuja hapa nasema alpha A plus alpha B plus alpha C, then click solve. What is A? 2. 2 plus what is B? 5. Then what is C? 1. That is answer. Okay, kwa manake nini? Manake hapo mimi nabonyeza tu solve, naingiza value A, value B and so on, na kuleta jibu. Na hili jibu ambalo limeingia hapa, for example now, suppose nimebonyeza solve. Okay, what is A? For example, A is 1, B is 1, C is 1, then answer is 3. Nataka 3 ni save permanent kwenye memory, maana nitabonyeza shift, nitabonyeza store, then nitaiassign. Mara kwanza niassign kwenye X, nitaiassign kwenye E, then nitabonyeza N. Hapa kwa so now ipo kwenye E. So nikija kuiwasha mashine yangu sometime, nitabonyeza alpha, nitabonyeza E, nitabonyeza hii hapa, ataniletea 3. Then alpha nitabonyeza hii X, nitabonyeza hii hapo, ataniletea ile ambayo ni nini? Hii hapo, ile square root ya 6. Kwa kwenye E nimesave jibu fulani, na kwenye X nimesave jibu permanent kwenye memory. Okay, otherwise kuna namna ya kuclear, unaiclear memory inakuwa empty and then inakuja inafuta zile details zote. So variable ndo hizi ambazo you just write alpha A, that is variable A. Parameter passing, kwamba hiyo A nikishakuwa nimeitengeneza labda times 6 inakuwa ni static, hizo nikabonyeza solve. Hii sasa nakuja kuipitishia parameter. What is parameter? 7 equal, anaita 42 kwa sababu ilikuwa ni times 6. 6 ilikuwa ni static, lakini hii 6 ambayo nimegawa ambayo ni constant static haijakuwa saved kwenye nini? Kwenye memory, nimecompute hapa. Okay, so hiyo ndio concept ya variable ni parameter passing. Ni muhimu sana kwa watu ambao wanafanya mambo ya statistic na wanatumia sana calculator. Of course, ili upate kuitumia calculator kwa muda mchache sana, inabidi uwe unatumia variable na uwe una pass parameter na uwe una save variable permanent kwenye RAM, kwenye memory. Kwa scientific calculator ina uwezo wa kufanya kitu kama hiko. Okay, another thing, we have a programmable calculator. Programmable calculator, of course, hapa sijaiweka na sijaionyesha. Of course nitaionyesha kwenye another tutorial, kwenye video tutorial zangu kama utafind. Scientific calculator ambayo ni programmable scientific calculator, kuna what programmable, maana unaweza kuandika program wewe. Unajua kuandika program kwa ajili ya kufind something. So kwenye programmable calculator tunaja kuona how to declare many variables, kwa sababu kwenye hii calculator kawaida maximum variable zinakuwa ni A, B, C, D, E, F. Nyingine ni hii hapa M, Y pamoja na X, ndo variable ambazo zinakuwa ni ngapi? Zinakuwa ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 basi. Lakini kwenye programmable zinakuwa ni nyingi, zinazozidi 50. Of course programmable inakuwa na functionality za kutosha sana.